Almost Yakababa, 1 hour. Nitaenda kwa mada direct. Oh, Mr. Speaker, kitu ya kwanza huwa nasikia kila mtu akiongea hapa sijui natembea, sijui nakimbia. Mr. Speaker, mimi ukiona mtu alikuwa DO amekuwa chief na mzee okay. Na amekuwa na ameingia nitakupiga So, Mr. Speaker, nimesema ukisikia mtu alikuwa DO amekuwa chief na ameingia kwa serikali, huyo mtu anakoga na dictator. Mimi kama Moss si support. Nakimbia ama natembea. Nakimbia. Wacha niende kwa mara direct. Mr. Speaker, nataka kuambia naende kwa KRA direct. Aden Nur. Nakuja kwako. Piga kelele hapo nyuma hukutusikia. Sai ndio hii imetoka. So ningependa kuambia wa Kenya. Imefika wakati hatutabebewa ujinga. Eh hawa. Hatutabebewa ujinga tena. Tulipiga kelele. Wakasema hapa hatujui kitu yenye tunafanya. So sai ndio hii ilikuwa imepigwa kwa gazeti. Aden Nur. When your boss up on Monday, na kuambia free. Pende, usipende. Usi kuambia. Unaenda nyumbani. Ambia na boss wako. Kumeumana. Madam Lillian, mahali huko. Madam Lillian, ambia Aden Nur. Achukue vitu zake aende. Ehawa. KRA imefika saa hii. Watu wanaibiwa. Unaweka pesa yako inaenda. Ukiongea unapatikana kwa butu. Unafikiria sisi ni wajinga? So, William Samuel Ruto. Hapa KRA. Yes, ni orea kama mimi. Aden Nur losing anga. Nyinyi mnakula pesa yetu. Tulipiga kelele, mkasema watu wa Jakarta hatujui kitu tunafanya. So on Monday, kama Aden Nur atatoka kwa hiyo kiti, tunaenda maandamano. Eh hawa. Amen. Tunaenda maandamano. Tulala sangapi? Tunaenda maandamano. Tulala sangapi? Tutaenda maandamano. Sangapi? Aden Nur hatukutaki hapo. Okay, choka. Na nini? Hapa KRA tulipiga kelele hatukuona mabadiliko. Lose nganga, stupid. Unaiba unapea lose nganga. Na Mohamed. Eh hawa. Mwizi nyinyi. Lose nganga mwizi. Waizi nyinyi wanakuanga waizi. Wewe mkitoro ginu patane na yule mwanaume alipia. Wewe pia ni Lilian. Ama wewe ndio Lilian. So honorable Lilian. Lilian tunakuheshimu. Madam Lilian tunakuheshimu. Usimheshimu anakula pesa yetu. So Lilian yeye ni fale. Toa Aden Nur hapo. Ama chukukuje. Anachukua pesa yetu, anapeleka Ethiopia. Weka Nuru mimi. Anachukua pesa yetu, anapeleka South Sudan. Hakuna pesa. Anachukua pesa. Ameiba yote. Kumekoma. Na threaten yetu. Kenya original. Imefika wakati. On Monday. Maandamano. On Monday. Maandamano. Tunaenda maandamano. Eh hawa. Na utaenda. Lazima. Nikimaliza Mr. Speaker hiyo mada yangu moja. Maliza boshi. Oh, leo baba yetu honorable Raila Amolo Odinga atakuwa live ama live. Kama una kama kwa nyumba yako una TV, enda kwa hoteli. Enda kwa hoteli. Ama kwa nyumba ya hoteli direct. Ameenda kwa nyumba betting. Betting. Leo
baba naongea direct na kiraila odinga anasema hiyo ni ukweli wako Ethiopia leo anaongea baba anaongea wakiwa na wao wabunge wao kwa TV la mada hako hapo nani so sisi kama wafuasi wa Raila mimi wacha nitumie wacha nitoe sisi maana babu wacha niongee mimi kama almost mfuasi mkubwa ya Raila Amolo Odinga Raila yaka babu wa Kenya imefika wakati tumebebewa akili na watu tumebebewa akili na watu tumekuwa tukibebewa tuzikubali kukua ngasi kila siku ya kupita stepoja nyuma kwa tumekata roundi atutaangalia chama tutachagua kiongozi ule bora nikio kuna kiongozi na chama tunasema hivi atunakuja mimi ni munini mufasu mimi ni mufasu mimi ni mukenya mufasu ukabila hama munini enda Uganda ndio kuna kabila ama Somalia kama una ID chukua ID kuanzia leo na kama unajua wewe ni mfuasi wangu uniachilie namba sasa ati nitusi Raila Amolo Odinga ndio nikufurahishe wacha kunifuata Raila wewe wacha kunifuata mpiga kibare mimi hata nilete pesa na gunia mimi napiganga wapi yani nikufe maskini hawa lakini siwezi tusi Raila Amolo Odinga mimi one pen baba the son Agwambo and the Holy Spirit and the Holy Man. Come on, take it. Sikor manga. Unapea watu namba aje bwana. Paka watu wanakuja nyuma.